Uhali gani shabiki wangu, karibu tena kwenye channel yangu ya Fema Love Media. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ndipo uweze kupata video zangu kila wakati ambapo nitakuwa nazi-upload. Aya, kama wewe ni mwenyeji, karibu sana. Comment, like na kushare video hii. Pia kumbuka kwamba mimi ni binti yenye Fema Love, na usisahau kuwatch video hii, kuitazama video hii hadi tamati. Sasa shabiki wangu, leo hii naenda kuelezea kumuhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekiri kwamba anamisi sana mwanawe Naseeb Junior. Shabiki wangu, tunavyojua kwamba Naseeb Junior ni mtoto wa nne wa Diamond Platnumz, ambaye alimpata na mwimbaji kutoka hapa nchini Kenya kwa jina la Tanasha Donna. Shabiki wangu, tunaona kwamba Diamond Platnumz huwa anakuja labda mara moja tu ama baada ya miaka miwili huku nchini Kenya ili kumuona mwanawe Naseeb Junior. Na wakati ambapo alikuja, huwa anapost video na picha akiwa anafurahia pamoja na mwanawe Naseeb Junior. Shabiki wangu, jana Diamond Platnumz katika interview aliyofanya aliweza kukiri akusema kwamba anamisi sana mwanawe Naseeb Junior. Kumbuka kwamba Naseeb Junior ndiye mtoto wa kipekee ambaye anamfanana Diamond Platnumz zaidi ya watoto wake wote. Mamake Diamond Platnumz huwa anamuita pacha wa Diamond Platnumz. Hata watu na mashabiki huwa wanasema kwamba mtoto huyo ndiye photocopy halisi ya Diamond Platnumz. Huwa wanamwambia Diamond kwamba haitaji hata DNA test kujua kwamba huyo mtoto ni wake. Na tuseme kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna walimzaa mtoto huyu wakiwa pamoja, na baada ya mtoto kufikisha miezi kama mitatu hivi, Diamond Platnumz waliweza kuachana na Tanasha Donna. Na Tanasha Donna akatoka nchini Tanzania akarudi nchini Kenya kuishi na kumulea mwanawe. Ni mara mbili tu ambapo tumeona kwamba Diamond Platnumz amekuja kumtembelea mwanawe Naseeb Junior huko nchini Kenya. Jambo hili limekuwa likiwashangaza wengi. Kwa nini Diamond Platnumz huwa akuji Kenya sana sana kumtembelea mwanawe Naseeb Junior, ilhali huwa anaenda sana huko South Africa kumuona wanawe wawili ambao aliwazaa na mwanabiashara mwanamtindo Zarina Hassan, mtoto wake wa kwanza ambaye ni Tifa na mtoto wake wa pili ambaye ni Nilan. Jambo hili huwa linawashangaza watu, kwa nini Diamond huwa hakuji huko Kenya. Sababu ni kwamba watu wanasema ni kwamba labda Diamond hampendi mtoto huyu. Huwa tu anamtumia katika kufanya kiki zake. Hii ndio inafanya kwamba Diamond Platnumz hapendi kuja Kenya. Tunajua kwamba Diamond Platnumz anampenda sana mwanawe wa kwanza ambaye pia ni mtoto wake wa kike wa kipekee ambaye ni Naseeb Junior. Kwa hivyo shabiki wangu, jambo hili limekuwa likiwashangaza wengi. Ni kama Diamond huwa anamtumia tu mtoto huyu, hampendi, labda tu ni kumtumia katika kufanya kiki zake. Mtu ambaye anampenda mtoto huyu kiukweli, ambapo kila mtu anajua, ni mamake Diamond Platnumz, Bi Sandra, ama tunamuita mama Dangote. Mama huyu kiukweli huwa anampenda mtoto huyu, na mara nyingi hata huwa anapenda kumtetea mtoto huyu wakati ambapo Diamond Platnumz amemwacha nje katika maongezi yake. Unakumbuka katika video ambayo Diamond Platnumz alifanya akiwa na wanaye wawili Tifa na Nilan, walipomuuliza Diamond Platnumz kama ana watoto wengine na ndiye aliyefanya sababu yeye na mama yake kuachana, Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hana watoto wengine, na aliwaambia watoto wake kwamba akiona na watoto wengine wala wanawake wengine wajue tu ana act movies. Kwa hivyo ni kama Diamond Platnumz yuko tayari kumujulisha huyu mtoto kwa ndugu zake ambaye ni Nilan, Tifa na Dylan. Pia hajamjuliza Dylan kwa ndugu zake ambaye ni Nilan na Tifa. Kwa hivyo shabiki wangu, sijui maoni yako ni yapi katika swala hili zima la Diamond Platnumz na kusema kwamba anamiss mwanawe. Kiukweli ni anamiss mwanawe ama anajaribu tu kumtumia katika kiki zake ili aweze kupata umaarufu. Hii ni baada ya kuona kwamba umaarufu wake unaanza kupoa kidogo. Aya shabiki wangu, nataka utoe maoni yako katika pale upande wa chini wa comment section. Toa maoni yako kuhusu swala hili zima. Kumbuka mimi ni binti yenye Fema Love, na ninawapenda sana sana. Nifuatilie pale mtandao wa kijamii, pale Facebook nifuatilie kwa jina la Fema Love, pale Instagram pia nifuatilie kwa jina la Fema Love, TikTok nifuatilie kwa jina la Bosibori 46, na pale Twitter nifuatilie kwa jina la Fema Love. Kumbuka, nawapenda sana. Kwa heri, tukutane tena katika video nyingine.